Hello guys, it's Mungai. Hivi niko hapa, niko na manager mwenyewe Embarambamba. Tulikuwa tupata na Embarambamba, but jana alichelewa mvua tena. Mnajua Nairobi venye iko kukanyesha. So hatukupatana na unfortunately leo asubuhi alikuwa anatoka mapema sana. Alikuwa anaenda Mombasa, but right now niko na manager wake mwenye alikuwa na yeye kwa hiyo club la Viva. Nataka tupe story atuambie ilikuwaje. Right now Embarambamba ni the topic of town, ndo anaongelewa. Saizi niko na manager wake na nimemwacha hapa na shangaa ameenda wapi? Ai, ashambukizo tabia na Embarambamba. Sababu kwa alienda kufanya nini shwali? Nimemwacha hapa naomba acha nipige introduction akuje. Guy, Magembe. Nini? Unajua? Uko hadi ona venye this place iko na mamiba mob. Si utadungwa. Ngoja nikuambie. Eh. Kuna wakati tulipita hapa. Eh. Sasa kufika nikapata pesa hasina kwa mvuko. Sasa ndio niko najaribu. Ushaipita hapo ukienda wapi? Tukienda. Guys, sio huku, pengine ni place nyingine. Yeah. Sasa? Eh. Hapa hadi kuna sewage. Hata nasikia inanuka vibaya. Ai! Ngoja. Kai poa. Ngoja nikuambia. Hebu ngoja kwanza. Yeah? Wewe. Yeah. Umefikaje haraka hivyo? Kitu hapa inataka kukuuma. Gani? Hii. Sawa, imeenda. Hakuna. Iko, wewe huwezi kuona. Sanani anisumbua. Mwambie uko pisi. Amekuona uko. Ana aibu hadi ananifunga. Uko raifu na ana furasi. Wa. Anaitwa manzi wa Kisii, ni wa kwenu nyinyi. Mnasumbua pana. Ni wa kwenu anaitwa manzi wa Kisii. Huyu mkizi anajipaka paka mafuta hapa? Hapana, sio huyo. Mwingine wa kitambo. Ako na sura ijaokoka. Ebu goja. Yeah. Umefika aja hapa haraka hivi. Mimi nimekuambia 30 minutes natoka hivi kubai breakfast ushafika. Mimi hata sikuwa mbali. Nilikuwa hapa kaangwali. Na mimi nilikuwa napita hivi nikaona acha nikuja na pikipiki kwa sababu nilikuja na gari ningejelewa. Sisi hatutumii gari. Tunatumia pikipiki na gari. Uko hapo. Guys, unajua hawa watu yeye ni manager na bado yeye ni driver wa Embarambamba. Ni kweli. Ananiambia unaona hii? Wanaendanga Kisii na Nduthi. Hiyo shangwe ananiambia nikipata nayo. Washafika. Nisijai kusikia hivyo. Nawaambia uvenye unaniambia ti 4 hours mnaendanga nazo Kisii na Nduthi. Kama hatujasimama. Lakini kama tumesimama, tunaweza enda 1 hour 30 minutes. Kama tumesimama kwa kukura, sirijua lazima tumbo hii. Kwani zinapungua? Chakura? Hapana. Hizo hours. Nasema ni 4 hours. 4 hours ni mingi kuliko 1 hour. Sasa tukienda tukisimama tunaenda 4 hours 30 minutes. 30 minutes ni ya kusimama kukura ama kukunywa ama kuenda. Kama hamjasimama. Kama tusisimama straight 4 hours. Sasa kama juzi tumeenda hapa Naroko kuchukua video. Hapa hebu sikia venye anasema ati hapa Naroko. Simba. Kama hapa Naroko tumeenda juzi kuchukua hii video uliona Embarambamba akipanda juu ya punda. Hata tuku, lakini tulienda parapara kwa sababu kulikuwa na manyunyu kwa parapara na kulikuwa na baridi, tukaenda 1 hour, 30 minutes. 1 hour naro, kini nyi watu watendi joke. Na kwani nikuulize, outfit kwani pia wewe umeambukizwa na Embarambamba umeamua kudunganga hizi marangi. Unajua, sio hivyo, unajua hapa lazima ukue. Nimezani kuna nyoka, chai. Lazima ukue macho. Lazima ukue macho, kwa sababu unajua hapa ni kwa parapara. Unazapata kitu kimepita. Istikie kimepita. Guy, wewe kwa nini brother yake? Nini tu, yaani ni ile. Enye mkikaa na mtu sana mnafanana. Kweli. Hebu tuambie. Hii maneno sasa yenye ina trend. Embarambamba amekuwa trending number 1 Twitter. Unajua ukiwa trend Twitter? Ah wewe sasa wewe umefika. Mtu akiwa trend Twitter. Hata mimi nimegoja ku trend Twitter sasa niomoge kabisa. Ameomoka. Kuomoka kikwetu kusema nyumba ya matope imeporomoka. Ndio hiyo kwa yani ya omoka. Kuomoka hadi kwetu ni the same. Kwa hivyo sasa yeye ameomoka. Oh. Amepata. Kwa hivyo sasa venye hiyo clip ya jana kwa hivyo ameanguka. Hapana, ameomoka. Wewe ameomoka hiyo ni jina yetu. Sasa hebu tuambie wewe ni manager. Hii ya kirabu hii tumeenda juzi. La Viva hapa tu. Hapa Thika Road. Ilikuwa hapa Thika Road. Hapa nina huku nyuma wewe na wewe. Unajua sasa hata mahali niko sijui direction. Hii acha nikwambie. This is a serious business. Tuache mchezo. Hii ya kirabu. Unajua kuna vitu vingine huwa mtu anafanya bila kujua. Number 1, tuanze hii ya kupanda. Uliona hiyo alipandaka mwanamke kwa kuruseti. Huko Kisii. Hiyo ndilikuwa number 1. Sasa unajua Saida anaimba, anasikia roho inakuja. Sasa unajua anataka kufanya nini na usinirukie. Anafanya nini? Sasa ile kupanda akasikia amepanda juu ya juu ya mama. Hiyo tukaona hiyo unajua ni kudance. Number 2 ni nyingine ya ng'ombe. Sasa unajua
sisi ya tuwezi yona kama is a big deal because ngombe si ni ngombe kama farasi. Kwani wewe upanda farasi? Napanda farasi. Sasa watu wanaangalia hapa wanasema alifanya vibaya kupanda ngombe. Kwani kupanda si alipanda tu lakini hakufanya kitu? Si unaona? Alibandiria tu na akae. Na akaenda. Sasa tu yeye mnasema akisema kupanda pana miti. Kwani kupanda miti ni vibaya? Si ni kama kupanda kwa stairs. Unaona? So mimi nataka kusema hivi. Hii ya jana alikuwa anaimba. Na unajua sasa ukiwa serep tuseme kwa size Kenya Embarambamba Embarambamba ni top si kweli? Ni top serep. Sasa venye alikuwa huko kuimba obviously watu wengi wangetaka kumuona hata wewe sasa hii ukienda pale na unajulikana si kila mtu atataka kukusalimia. Kiroho kama mimi nilikuwa pale nikakuona nikasema hata nikusalimie. Tu wewe ni serep. Sasa Embarambamba ni serep. So akiimba pale watu walikuwa wamechapa hapo. Unajua mimi I'm a manager and I am a personal driver na and I am yes, na ndaya ma personal bodyguard. So kila mahali mara mama nana mimi niko wapi? So hata akiimba mimi nilikuwa hapo na naangalia. Sasa huyu mwanamke ambaye amekuja kuangukiana naye wanasema ati walikuwa wamepanga ati sio waenda kuaraliana hapana ilikuwa uongo. Sasa sasa ile wana dance, huyu mwanamke naye anasinda kimkaribi, kimkaribi. Unajua pale wana dance iko stairs. Sasa venye wamesikiliana hivi wakaanguka. Usifanya example. Kuonyesha wakaanguka. Sasa kuanguka na unajua wimbo ulikuwa unasema kaikuwa harusi wa bujingo hapo kale gokora. Wa yaani kusema kwa Kiswahili umetoa wapi ujingo unafanya? Sasa kama mwanamke wako na ujinga, yeye alitoa wapi anafanya? Tangu Yesu akupe msalabani, achawai kuacha. Okay. Mbona hakufanya style nyingine? Unajua ile nayo kuliana ni mbaya. Sasa unajua, ndio nakuambia ni roho, ni kama roho fulani inashuka. So venye alianguka na yeye anapenda kufanya comedy ndani ya gospel. Vile ambavyo waliangukiana, so lazima angefanya tu lakini transform ya Yesu ikafunguka Mwenyezi Mungu. Acha hiyo. Hakuweka dini transform. Ilikuwa sijasema hivyo ndio umesema nani huyu? Sasa alikuwa ana sasa unaona sasa ni kudance. Kwani sasa ukiwa chini hivi, ni kudance tu hivi unaona? Sawa. So ilikuwa namna hivyo. Ebu goja, na niulize. Watu wanauliza, Embarambamba alisema yeye ni gospel artist. Alikuwa ameenda klabu kufanya nini? Okay, hapo umekuja mzuri. Number 1. Kuna waimbaji wengi wanaenda kwa virapu. Hata juzi huyu mwingine huyu amekatwa mkono anaitwa Suleman Mkubwa. Alikuwa kwa kirapu. Akiimba. Unaona? Ijapokuwa yeye ni vile hakufanya kitu mbaya, lakini alikuwa ameenda kwa kirabu. So kuenda kwa kirabu, hata the Bible says, Yesu au kuja kwa walio waokoku, wenye wameokoka. Wajana na Kiswahili yangu. Leo, sasa Kiswahili yangu ni broken. So Yesu alikuja kwa maraya, kwa walevi. Na ndio unaona alikuwa anatembea kila mahali, hata kanisa. So Embarambamba, hii kuenda kwa kirabu, sio mbaya. Unaona? Naenda ku preach gospel. Yeye alienda kuimba. Ndio una kuimba siri ya ngoma zake za kitambo. Na ujue Embarambamba ameokoka juice. You see? Si hadi aliokoka kitambo. Hapana. Kwa sababu kitambo zilikuwa zake ndo nani ajui? Si wewe unajua. Embarambamba ameanza gospel. Unajua hata gari ikiwa mtu akiwa rana amenunua gari, lazima aenda akiko. Akigonga ndio ajue. Sasa Embarambamba hii ni style yake bado ya kukuja. So akifanya kitu uelewe na uangalie hii arudiage. Sinawa kama ila alirukia ngombe, alirudia. Kwa sababu sasa alisikia wamesema ni mbaya. So anaenda yeye akifanya kitu. Unaona anasinda akililia watu wamsaidie. Unaona? Lakini sasa watu wamesema walimsaidia sana sisi walimsaidia wapi? Watu wanasema walimtumia pesa wana regret sana kumsaidia kwa sababu sasa hizi tabia ameanza kufanya ni mbaya sana. Hii sasa ni excess. Si ni naona kwa comment section. Hii watu wanasema wanamsaidia unapata mtu anatuma 500, 200 Embarambamba kuna project ya kujenga nyumba. Na nyumba ile anataka kujenga ni 800,000. Unaona? Sasa watu wanatuma 500, mwingine anatuma 20 bob. Unajua mimi niko hapa na simu yake. Anatuma 20 bob. Kwanza kuna mwingine ametuma shilingi moja juice. Tukiwa naye mpaka tukachaka tukasema hiyo ni kusupport talent bad. So Embarambamba analia asaidiwe na rais. Na rais yasiki kwa sababu unaona kama hii mtu ya kukura githali, si alikura githali kwa rais. Si aliitwa akanunuliwa nguo na akapatiwa saa na akaendelea kukunywa pombe. Sasa Embarambamba amekuja na upili the gospel. Anataka kumsaidia. Sasa sijui nimwambie anza kukunywa pombe ndio amsaidie kwa sababu sasa analilia watu. Hata ukiangalia kwa video zake mingi amepiga magoti jini anataka kusaidia kusaidiwa awasiki. Sasa niulize, unajua hiyo video especially hii ya msichana ni video yenye inaweza kuwa ni ya uchungu ama aibu kwa bibi yake. Bibi yake mwenyewe anasema bibi yake anajua sasa yeye
ndiye anaweza kasirika kwa sababu hata mwanamke yote yule atakasirika. Atakasirika. Lakini ukimuelezea na yule mwanamke ambaye anamunderstand, bibi yake baadaye amemunderstand na ni mtu ambaye ni mzuri, si mbaya kwa sababu. Na sasa sahizi Embarambamba ako wapi? Juu sisi tumeona kwa mtandao jana usiku, nimeona kwa mtandao hata karibu nikupigie. Nimeona ati tena rest in peace. Ebu goja, mwili danganywa ati ya meitua 10 over 10 hii mkaenda. Sijuzi watu wa citizen ni hata tulikuwa hapo nje mpaka sasa ikabidi tumeenda Inoro. Hiyo nini tulifanya huko Inoro TV. Gai, atufanya citizen. Mtu alikuwa mewadaganya, ati wa Kenya, wa Kenya amunanga uruma. Imagine, gai. Na tukaribu mpaka fair kwanza wa ujui. Tulietumia mafuta yetu kuenda huko, kumbe nubule. Tulika hapo, tukingochea, mara anasema ni manager, mara anasema ya ni sichuni DJ mugani. Tulika hapo. Hiyo ni kati ya sile vitu ambazo anapitia. Hii accident yenye unaniuliza. Ni watu duo anasema ati Embarambamba amepata accident. Na baadaye waliweka wakapost ati yako na gari ya red. Sasa gari ya red na mimi sijui. Ama huyo Embarambamba ameficha na sijui. Ndio. Labda ameficha. Ati sasa akapata accident jana kiroka. Na sasa hiyo wanasema kwa accident amepata accident kiroka, sisi tuko towni. Tunafanya vitu zetu. Kiroka ni wapi? Kiroka huko Kisii. Oh. Sasa mimi nilikuwa wa kwanza. Embarambamba basi amekuwa Nairobi. Si ndio na sindo. Sasa mimi nilikuwa wa kwanza kupigiwa simu naambiwa rafiki yako kwani amekuva, pole sana ndugu yangu. Nikasindo mgani huyu. Uliweza kupata condolences. Hey, familia yake nyumbani wamelia ati bwana yangu ameenda kibona hivi. Sasa yani nilikuwa nakuonyesha kwa kitambo vile wa Kisii tunalia. So hii ni vitu tu porocho porocho. Sasa hadi yo familia yake ilikuwa imefikiwa na hiyo story ati amekufa. Si unajua ni kwa mtandao, walikuwa kwa mtandao. Sasa Embarambamba ndio akafungua simu, ilikuwa imeza moto. Akafungua simu. Ndio akaanza akapigia bibi yake simu akamwambia wewe ni kuwai. Hukuwai na wewe umekufa. Akamuuliza nimekufa na unasikia anaongea niko why? So hiyo ni kati ya Wakenya ambao wanatutazama hapa saa hizi ndio wanafanya hizo vitu. Hai, Wakenya wako na mambo mengi. Na sasa niulize, unajua saa hizi topic of discussion hiyo hizo videos zenye zinatembea. Na ni kama every day kunatokea kamoja. Jana ilikuwa moja hiyo ya kijana, leo tena kumetokea nyingine yenye jana usiku ikatokea, jana asubuhi ilikuwa hiyo ya kijana, usiku ikatokea msichana. Sasa hata hatujui ni gani nyingine itatokea. Nikuulize wewe kama manager, mbona huwa huregulate vitu zenye Embarambamba na fanya ukiona ameenda extreme, hiyo roho imeteremka, unamwambia hey hapana punguza mbona. Ni kweli. Sasa unajua hii video zenye alikuwa anafanya jana hizo zenye zilifanyika kwa club mingi hatukutarajia. Ndio nilikwambia ni mafani. Sasa kama hii ya kijana ni kijana tu alimrukia. Sasa naye akamusi akamusika ukaanza tu ku dance. You see. So na yeye dance yenu ni hiyo tu ya hivi. Sasa wewe uone hata Saidi Embarambamba anaimba anafanya hivi. Anafanya hivi na mna hivi. So hiyo tu ni yani unajua yeye akifanya vitu kama hizo alifanya yeye hakujua kama ni mbaya. Na alifanya tu kati ya entertainment. You see. Na niulize venye unajua leo asubuhi venye alitrend jana usiku tulikuwa tuna expect leo. Wewe niambie nitoe kofia hata watu wengine kidogo. Unataka kuona vizuri? Nikumbuse nisisahau. Sawa. Lakini niko na nywele mbaya. Sana. Ni ile kahika. Oh, nifunge. Kwa kwani nimekuja uniangalie nywele? Sio wewe umeniambia ni mbaya. Okay, nikuulize kama saa hizi sasa hiyo video imetembea hivyo. Leo asubuhi tulikuwa tuna expect Embarambamba ata come up apologize. Lakini badala ya kuapologize yeye amekuja aka explain nini ilikuwa ina happen. Mbona haja apologize? Juma fans wao wana feel anafaa kuapologize kwa sababu amekosea sana, hadi Ezekiel amekasirika. Ndio nimekuambia vitu zingine anafanya. Sasa kama hiyo yeye hakutarajia kama itakuwa mbaya. You see. Na kama unajua kama angekuwa amepanga wewe vitu mingi tukifanya na Embarambamba lazima tupange na tuangalie ni gani mbaya ni gani mzuri. Kwa hivyo hiyo haikuwa imepangwa. Hiyo ilikuwa imepangwa. Sasa kama hii ya pikipiki juzi mnasema karibu aongo na pikipiki, si nilikuwa ni mimi. So hii kwa ati alikuwa amepanga. Labda alikuwa amejipangia kwa kitu yake. Na mimi nilikuwa hapo macho. Unajua ukiwa bodyguard lazima utoe macho yote nje. Mwaifu uangali. Hapo na hukumkataza. Sasa jini ndio nakwambia nizukie wewe umeanguka jini. Kaye. Na sasa history Ezekiel pia amekasirika sana na aljana niliona amesema
Embarambamba ajue kuna consequences huyu za hizi vitu. So far kumekuwa aje, ame reach out akaambia Embarambamba hizi vitu hapana, anasema pia tambani. Unajua Ezekiel huyu, Ezekiel anapanipani watu kwa sababu yeye sio mwanamuziki. Na sasa anafaa afanye ile kitu yenye anafaa kufanya, anafaa muita. Ajaiita Embarambamba kwa visa. Hawajaipatana. Hawajawahi muita. Sasa alikuwa amesema watapatana, hawajapatana. Hawakupatana. So, sasa Embarambamba yeye anafanya kitu anataka kufikia hao watu. You see? Sasa kama hii analia kwa matopa analilia rais. Rais tu anasikia amefunga tu masikio. Nani amefunga? Sasa kama hapo kwa kirapo alikuwa ameitwa, hakuenda bure. Si alikuwa analipwa? Wewe unaweza acha pesa? Ataka ndio umeokoka kabisa, na watu wanasema ati oh Embarambamba wewe tena mbinguni. Oh, ati sasa mbinguni imefungwa. Kwani hii barabara yako na mbinguni na vita kwa? Haipiti kwa, na basi kama ina vita kwa wafunge. Hizo asipite. So, Embarambamba anafanya kila kitu kutafuta riziki yake. Kwa hivyo Embarambamba alikuwa mwanamuziki. Bado mwanamuziki hujaweza kwa kijua. You see. Lakini anaenda akibadilisha. Sasa kitu kama hiyo alifanya next year atafanya. Okay. Na sasa unajua kuna hiyo deal nilikuwa nimesikia, kuna deal zenye zilikuwa zinakuja kama hiyo ya Safaricom. Hamuogopi pengine sasa wataogopa kuwapea kwa sababu reputation yake kidogo imeharibika? Ni kweli, lakini unajua kwa mtu watu wa Safaricom kama wataelewa, kama wanaangalia hii kitu waelewe. Na Embarambamba atakuja by then, nitamwambia akuje uochiane na yeye. Deal ni Mombasa. Ako leo na kesho. Sasa unajua leo kwenda Mombasa leo lazima afike usiku. Sio afanye wako na road show. Kesho na kesho kudu. So by Saturday atakuwa Nairobi. Yes. Atakuja hapa atuambie venye itakuwa. Atakuja na atawaelezea mzuri. Kwa sababu hata ukiangalia kwa video zake mingi, mimi niko pale na dance. Si hata nataka kupeleka dance. Mimi siwezi. Lakini wewe uko na sura nyingine hicho okoka. Ukipata 1000 kwa barabara unaweza tangaza. Mimi? Nitangaza kwa nini? Si unasikia hicho okoka. Sasa sasa hema na mama yangu nasema hako na makosa ati acha okoka. Yes. Kwa watu wako na sura imeokoka wanakaje? Ungesema mimi ninatangaza. Nitangaza nimepatana nayo. Si unadanganyana. Na nikiombwa hapana, hiyo ni yangu. Kwa hivyo utajiwekea. Kwa sababu hiyo ni bahati yangu. Ni kweli. Sasa hivi vitu mingi mnaona Embarambamba anafanya, msimchukulie vibaya. Kwa sababu sasa mtu kama huyu Ezekiel alimtua anasema hiyo kitu ya kufanya hivi ni mbaya. Sasa ajui ni ngapi sisi wana muziki wale wengine tunafanya usiku. Ajui ni nani anafanya kitu usiku. Labda kuna mwingine anaua usiku anatupa, ajui. Unaona? Yeye hawezi pani yeye. Sasa huyu yeye amefanya hadharani. Baada ya angejificha. Afanya alafu nini? Lakini yeye unaona jukwaa wako jua ni mbaya, hakuwa na mafikirio kama hayo. Kwanza hiyo nataka wa Kenya watoe kwa akili yao. Hakuwa na mafikirio kama hayo kabisa ati anafanya hiyo. Yeye alikuwa ameenda pale entertain watu wafurahie. Embarambamba hapa akipita kwa barabara, watu ni wengi wanapiga picha. Wengine wanamsikilia, wengine wanakaa hivi na yeye analala chini, you see. So yeye anajaribu kunyenyekea kwa Wakenya hawa ambao wanatazama na wenye wanamwalipia China wasaidie kilio yake ifikie nani? Rais amsaidie. Lakini sasa baada ya kufanya hivyo wanalipia yeye. Kwa hivyo Embarambamba na hizi vitu zote anataka afikie rais. Na sasa wakinunulia yeye kama unajua ana kamera. Anatumia simu. Najua ya. So akitumia simu, akipata kamera hivi na anunuliwe fiumbo. Achengewe. Na baadaye ka proof box hata wasimpatie alikubwa. Hata kama ni ka proof box aweke fiumbo hapo juu, atahubiri injili ya Mungu na hawataona yeye kwa matope. Na kama ni uongo, wafanye hivyo waone. Hawezi fanya. Wafanye example. Wafanye example. Okay, na niliambiwa jana nilikuwa na videographer wake. Akaniambia Embarambamba aliondolewa kwa ile Gusi Gospel Artist. Mbona aliondolewa? Najua wewe unajua zaidi. Unajua watu si ndio nakwambia watu yuko na wifi. Wewe unadhani wanakupenda wote? Hao wanaangalia hapa. Kwa hizi video zako na wewe kuna wengine hawalike. Wanalike. Wanafanya hivi. Wanafanya kwa ndani bara wafanya hivi. So hao watu ambao walifanya hata asimbe kwa wakati wa masuja wako na wifi. Watu wanasema huu mara atangukia rais. Kwa nini ni mwenda wazimu? Hawezi angukia rais. Unajua sasa walimuogopa ati kwa sababu yeye wanaona anarukaruka kwa hema, anarukaruka kwa hema, anarukaruka kwa hema. Acha nikuonyeshe kwa kitu. Kae utadungwa. Guys. Unataka nikuonyeshe? Nionyeshe. Chutadu. Sio anabanda yeye namna hivi. Baada tu hadi tanguka. Na unajua itakuangukia ikudunge. Ikudunge uso wewe. So hizi vitu anafanya wamuelewe. Wamuelewe kabisa. Wamuelewe na si wamchaji kwa sababu Biblia inasema usichaji mtu. Ukweli. Waje Mungu afanye nini? Yeye ni atajaji. Asubuhi leo tulikuwa pale na nikimsindikiza kwenda Mombasa. Tuliona ulikuwa kwa hiyo video pia wewe akisema. Tulifanya video hapo kiasi tu ambayo ya kusema ya kuelezea kwa sababu alikuwa na haraka akasema acha tuelezee wa Kenya haraka. Watu wamenitusi pale wamesema huu ati mimi nimefaa suti Embarambamba ati ndio ni wa confuse kwa nini hawajui Embarambamba sura yake.
Nakuwa ni umemuoba yake ama ni nini? Mimi ukiangalia kwa video zake mingi nimefaa pink ama yellow. Najua ukifaa pink wewe ni kijana msuri, mpore na mnaifu. Pink ni ya wasichana. Si ndio hiyo hizi wasichana ndio wanakuwa wapole. Wewe ujui. Sasa nikifaa yellow nakaa nimeiva. Hallelujah. Oh, sorry. Sasa wakamba. Eh? Yellow ni ya wakamba. Si ndio maana ninafaa ndio cycle mtoto ni mkamba. Ndio aturumie. Nataka kumconfuse. Eh, tumconfuse. Asaidi. Na by the way cycle mtoto kama unaona hii video. Tuite kwa ofisi. Ndiyo tuongea, before tu wapani Embarambamba, nasikia anataka kupani ye. Before amupani, tuite para kwa vizi, tukae chini, atupani kwa vizi, na atupani pasikitu ya kukura. Kwa sababu wakifunga Embarambamba, atakura wapi. Mimi atakura wapi kama atakura. Kama ataka kufunga wapi kitu ya kukura. Kwa sababu, unaona sasa mtu wakikufukuza nyumba, sirasima kwa mima alitoanda kukaa. Asi kufukuza wakaa inje. Mkweli. Baada kifanya hivyo ye ni munya? Mnyama. Kwa hivyo, before amupani, amuti kwa vizi, amuambia sasa Embarambamba hii. Kaa hapa na muna hivi. Hii ni milioni tano, hii ni gari, na hii ni nini, sasa wewe enda kwa nyumbani ukalime, afungulia ya supermarket. Unaona? Atafanya hivyo. Lakini sasa, asipani yeye. Leo umeamua kuchosha director wangu, hadi transport. Si ndio? Si ndio afanye kazi. Si unalipa yeye? Lazima afanye kazi. Sasa hata kaile na mkaruka na mimi. Lazima afanye nini? Na yeye ni mrefu. Karibu uweze hapa juu. Kuna watu wanasemanga Embarambamba ni kama ana kichwa mzuri. Naweza taka kuambia nini? Kama ana kichwa mzuri angekuwa anaimba. Wanasema ni kama kuna bold ina. Iko sawa na Embarambamba atumia kibombe. I'm telling you the truth. Kama anatumia hata mimi natumia. Afute bangi, atumie sigara, akunywe pombe. Wanasema na sasa yako kanisani na anaomba, anaambia Mungu tafadhali nipatie nguvu ni furahie wa Kenya siku nyingine niongeze maarifa. You see? Kwa hivyo kichwa yake iko vizuri. Ako sawa kabisa 100%. Hawa wanasema iko mbaya, wao ndio iko mbaya. Okay. Na sasa ungetaka kuambia nini wa Kenya tukimalizia about hiyo kitu yote imekuwa ikihappen? Waeleze vizuri, waambie haikuwa intentions ati mlikuwa mmepanga, ni kitu tu ili happen. Hebu waambie tu. So mimi nataka kusema kwa our friends, marafiki wako wangu wa Embarambamba na marafiki wote wa Kenya, wa Tanzania. Mafans. Oh, mafans. Oh, ile fani na tata baridi. Hapana, hii ni ya you. Oh, hii ni ya fi. Ebu waambie. Mafans wote. Sasa ile kitu nataka kuambia tafadhali. Musikasirikie Embarambamba ama musimuchukie. Nilisikia wengine wanasema wanataka kuani subscribe. Usiani subscribe kwa sababu Embarambamba ni kijana wetu na tunampenda na pia wewe ni rafiki yako. Kwa sababu hata mwenye anamchukia saa hii akipita hapo nje lazima atamsalimia. Hata kama alimtusi. Ni wengi wamemtusi, wengi wameongea vibaya, ni wengi wamemlaani. So tafadhali mimi nawaomba wa Kenya wenzangu. So tafadhali musaidie Embarambamba wetu ili kilio yake ifikie rais na asaidike. Ukweli. Hebu waambie unaitwa nani na unaweza kupata wapi kwenye mtandao. Majina yangu, mimi naitwa Chofri Magembe ama Shubit. Wakini tafuta hata YouTube, pia by the way mimi ni mwimbaji. Lakini sijakuja sana. Sasa unajua mimi niko nyuma ya Embarambamba namna hivi. So, lazima tunaenda polepole. Kuna wakati tafika wangu pia wakuinuka. So hata ukiangalia hapo kwa hizi video zangu mingi, kuna zingine nimeimba na yeye, kuna zingine tumedance na yeye kwa matope. Kuna zingine. So wanipata huko YouTube, Facebook. Chofri Magembe. Naitwa hivyo. Ukweli. Na wewe Chofri Magembe tutakuwa na yeye siku nyingine. Nilisikia ameanzisha inaitwaje? Shobe TV. TV. Hapo na TV station. Naambia talent ni mingi. Yes, nitakuja. Sijana nilikuwa nimekuja alafu nikapata hamko. Wacha nitangaze kidogo venye natangazanga. Humo njana matakele na ndosia sore na kwariga ni yasa litu kiligali yale rama lita nani gongoro wa Chofri Magembe. Igo nkibuwa tereto kuruga kaka wangwara Nairobi, Kenya. Andosia sotu li reti kuruwa na ako sabanga ove ime ya Shobe TV. Manyanga kova ime ya Shobe TV. Oro Kenya nisi we are sure. Hallelujah. Nalikulize mbono unaongea haraka hivo. Hata sijaelewa. Nisaele niko kasi. Yani nasema Kiswahili ni ngumu. Niongea na Kiswahili. Kisungu. Unajua kwa TV uwezi kuwa peke yako. Niko na watu pale. Haya. Na inashika hadi wapi inashika? Iko inashika Kenya yote, ulimwengu yote, YouTube. Iko YouTube, Shobe TV. Kwa hiyo nadhani TV iko kwa nini? Niko nadhani TV TV. Hiyo tunaendelea kutafuta mipango, tutaweka. Mungu akitujalia. Ukweli. Okay guys, tumekuwa na manager Embarambamba, at least I may make things clear. Fanya hivi. It was not intentional. Na kweli umeenda wapi?
Uyu amekaa na Embarambamba akakuwa kama yeye. Unaweza dhani ni brother yake. Guys, ebu subscribe, you like, you share. At least, before tanimalizie. Before tuanze kujudge Embarambamba, tunafaa tuelewe why was he doing this. Mbona ni vibaya kurukianga kuanza kujudge mtu kama hujajua mbona alikuwa anafanya kitu fulani. At least mimi nimetry kumreach out, but hadi simu amezima, ameogopa, naona kama atarestiwa. Nimetry kumreach out, akirudi tutaongea. Meanwhile guys, ebu tu try tuachange kujudge watu sana, kwa sababu pia sisi si wasafi hatujui mbona anafanya hivyo. Nashangaa mbona arudi. Wacha tu tufunge video. You subscribe, you like, you share. We meet next time.